Jambo, mimi ni Abdul Karim. Karibu kwa darasa letu la leo. Leo tunaenda kuzungumza kuhusu vinyume. Maneno ambayo ni vinyume. Sawa? Tunaanza na neno la kwanza. Keti. Mimi nimeketi. Nimeketi kwenye kochi. Keti. Kinyume cha neno keti ni simama. Simama. Mimi nimesimama. Sawa? Nimesimama. Mimi nimesimama. Sawa? Mimi nimeketi. Kwa hivyo kinyume cha neno keti ni simama. Sawa? Neno la pili ni kuja. Kuja ama njoo. Njoo. Kinyume cha neno kuja au njoo ni enda. Enda. Sawa? Neno la tatu ni refu. Kinyume cha neno refu ni fupi. Refu, fupi. Sawa? Neno la tatu ni cheka. Kinyume cha neno cheka ni lia. Lia. Sawa, kinyume cha neno cheka ni lia. Sawa, neno la nne ni, neno la tano, tabasamu. Kinyume cha neno tabasamu ni nuna. Nuna. Sawa. Tabasamu. Nuna. Sawa. Neno la sita ni amani. Kinyume cha neno amani ni vita. Amani. Kinyume cha neno amani ni vita. Vita. Sawa? Neno lingine, kuna neno andika. Kinyume cha neno andika ni futa. Sawa? Neno lingine ni nini? Lala. Sawa? Neno lingine ni lala. Mimi ninataka kulala. Lala. Mimi naenda kulala. Yeah? Mimi ninalala. Ninalala. Kinyume cha neno lala ni amka. Lala, amka. Sawa, mimi nimeamka. Sawa. Amka. Haya. Neno lingine ni gani? Neno lingine ni konda. Kinyume cha neno konda ni nenepa. Nenepa. Sawa? Kinyume cha neno konda ni nenepa. Sawa? Neno lingine ni gani? Neno lingine ni kimbia. Kinyume cha neno kimbia ni tembea. Mimi ninatembea. Sawa? Kufa.
Kinyume cha neno kufa ni fufuka. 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 Sawa? Fufuka. Kinyume cha neno kufa ni fufuka. Sawa? Neno lingine ni mwangaza. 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 Hapa kuna mwangaza. Sawa? Mwangaza. Mwangaza. Kinyume cha neno mwangaza ni nini? Kinyume cha neno mwangaza ni giza. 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 Kinyume cha neno mwangaza ni giza. Giza. Hapa kuna giza. Washa taa, hapa kuna giza. Neno lingine ni oa. Oa. Unavisha pete, sawa? Kidole cha pete hichi hapa. Oa, oa, oa. Sawa? Kinyume cha neno oa ni taliki. Taliki. Hiyo ring ki ile pete unatoa taliki. Oa oa kinyume cha neno oa ni taliki. Taliki. Neno lingine ni panda. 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 Panda, panda, panda. Panda, sawa? Kinyume cha neno panda ni shuka. Shuka, shuka, sawa? Neno lingine hapa ni kubwa. Kubwa. Kubwa, kubwa. Kinyume cha neno kubwa ni ndogo. Ndogo, ndogo. Ndogo. Ndogo, sawa? Ndogo. Kubwa. Ndogo, ndogo. Funga, funga. Kitabu. Funga kitabu. Kitabu kimefunga. Kinyume cha neno funga ni fungua. Funga. Fungua. Funga kitabu. Fungua kitabu. Funga kitabu, fungua kitabu. Sawa? Sawa, sawa. Unafahamu? Sawa. Neno letu la mwisho hapa ni va. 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 Kinyume cha neno va ni vua. Vua. Vua, sawa? Vua, sawa. Asante sana. Kwa heri. Kwa heri. Kuwa na siku njema.